Fala sempre, bebê. DJ Mobile, Frontier e Aliwan. Yeah, wapendwa watazamaji, mimi tena mtuenu hapa Prince Boxon, narudi tena na tafsiri zetu za Kiswahili. Na leo nawaletea Mopao Mokonzi, Koffi Olomide, kwa nyimbo yake inaitwa Selfie. Kanganga photo. Yeah, leo mnapata tafsiri yake leo. Kanganga photo. Tuturuka. Kama kawaida mnajua nyimbo za Kongo, lazima zipeziwepo. Oya kobina tia za mwana nzambi te. Oya kobina tia za mokristu te. Yani Koffi Olomide anamaanisha, kama ucheze nyimbo hii, manake hauko mtoto wa Mungu. Na kama ucheze nyimbo hii, manake hauko mkristu. Basi tunaendelea na Mopao Mokonzi, Koffi Olomide. Yeah, Koffi Olomide. Unasikia hapo anasema Kobeta Mopao ilfalebo za la pli de mili. Yani ni anamaanisha kwa kusema yeni mupigane na Koffi Olomide, lazima muwe watu zaidi ya 1000. Koffi Olomide Mopao Mokonzi, tunaendelea hapa. Chuma, amio. Mila lo visto pe. Ale temporize Jean-François Ndenge. Mila lo visto pe. Yeah, ukasikia wanaimba mbila lobisto pe temporize. Manake ni kusema, askari anasema shimama na uwe mnyenyekevu yani. Yani poeza we yani. Yani unajua mbila kwa Mangala. Mbila ni askari, ni soda yani. Au tunaendelea hapa na Mopao Mokonzi. Mbila lobisto pe. Askari anasema shimama, wewe nyenyekea. Askari anasema shimama yani. Yani nipige picha. Buka fingo. Ekotite. Yani ekotite anamaanisha aingie. Yani usiniulize nini ndio aingie yani. Mimi sijue. Yani ile utauliza Koffi Olomide, lakini nakwambia tu anamaanisha nini. Anasema aingie. Ekotite. Yani wewe endelea tu, endelea mapata tu. Tafsiri zinakuja tu. Vital Kamerhe. Vital Kamerhe. Au selfie. Ekotite. Ekotite. Yani ekotite maana yake aingie. Sijui nini alikuwa anamaanisha hapo, sijui kitu gani alikuwa anasema aingie. Mama mtu na mtu aruka. Yani Koffi Olomide anamaanisha hivi, mama mtu na mtu aluka ndenga kobine. Mama mtu na mtu aluka nzambe na ye. Yani anakuambia kila mtu ajitafutie yake densi yake peke yake kwa hii nyimbo. Yani kila mtu acheze gisi anavyotaka. Na anasema tena kila mtu ajitafutie Mungu wake. Ndio maana anamaanisha hapo. Tunaendelea. Mama mtu na mtu aluka wapi mapawe. Kila mtu ajitafutie na Mopao naye kwa wapi na ajitafutie densi yake. Aingie, ekotite. Moforo. Dalai. Dalai. Yani anamaanisha tala nyama, ona nyama hii. Yani hizo ni maneno yao ya huko Kinshasa huko. Biladi. Nyama ya bandali. Nyama ya bandali. Yani bandali ni majina ya mtaa huko. Chuma. Kinshasa. Bila lobisto pe. Askari anasema shimama. Na wewe subiri, yani nikea. Temporize. Mopao Mokonzi. Ale temporize. Koffi Olomide le quadra cora. Muga kingo. Tose como que? Ana selfie. Ego dide. Ego dide. Ego dide. Ego dide. Jina anaimba hapo ni jina za watoto wake, yani De Pirlo, Rolls, hizo zote ni jina za watoto wake, yani kuna waimba, yani hizo grife za Kongo. Kama kawaida mnajua mziki wa Kongo. Yama ya Lomba. Martin Chamulesi. Yama ya Brazil. Yama ya Paris.
Batu kipenda kutazamaji kama naona jua kucheza, basi cheza nyimbo mzuri kama huyo. Nyimbo kama huyo wezi kupita bila kucheza bwana. Awo siyo. Yego dide, yego dide, yego dide, yego dide, yego dide, yego dide. Kama ukweli wewe ni mpenzi wa kipindi hiki, basi na kuomba basi subscribe hapo. Subscribe. Nyimbo za Kongo utapata sana kwa Kiswahili, yani utaelewa mambo ya Kongo. Najua una miaka mingi unakuwa unajiuliza wakongomani kweli wanakuwa wanaimba kitu gani. Basi kama unapenda kuelewa kwa Kiswahili, wewe subscribe.